Kwako ad-da'iya al-kabir Sheikh Mziwanda, una lolote Sheikh Mziwanda la kuzungumza? Alafu nitakuja kwako Sheikh Uthman. Assalamu alaikum. Mimi nataka nichangie kiduchu tu kwenye majibu ya Sheikh Samiri kupitia nidhamul qadha. Katika masala ya sheria, katika qadhaya, maneno yote yanayohtamili maana ya zaidi ya moja, kabla ya kutoa hukumu kinahitajika kwanza kufafanua maana kusudiwa. Maneno yote yanayobeba maana zaidi ya moja, ikiwa anasema nimemwacha yule, wakati mwanzo haikujulikaniwa hivyo, kitu cha kwanza tujue umemwacha kwa maana ipi. Inawezekana nimemwacha kwao, nimemwacha kwao. Kwa unaposema nimemwacha kwa maana ipi? Nimemwacha kwa maana si mke wangu. To tunakuja swali la pili, kuanzia lini? Kwa hiki kidogo nilikuwa nataka nikichomekee, na ikiwa limetamkwa neno lina maana zaidi ya moja katika sheria, na hasa katika madhhabu ya Shafi, yanakusanywa sawa sawa na talaka ya kuandika, inaingia katika mlango wa kinaya za kuandika. Fumbo. Asante bwana. Mzee wa Kiswahili, mzee Hamisi Akida na rafiki yake Juma Negonga, kipindi cha kizamani hicho. Kwa maana inapokuja karatasi ni lazima tupate uthibitisho, ni kweli Muharram ndiye uliandika, na kama ni kweli ulikusudia nini. Wallahu shahidun alaik. Mimi ndio niliandika, mimi sikuandika hilo. Sasa ikishafikia mwanamke anasema hii imetoka kwake, mwanamume anaulizwa mimi sikuandika hiyo, sijui, basi hapo ndio unapoingia nafasi ya makadhi. Manake pameingia kidogo kajiutata. Mwenzangu mimi tu imamu wa msikiti wa Bokorani Mtoni, hili ukitaka kulivamia utasababisha utata. Na hakuna kipengele kigumu kama katika masala ya sheria. Unajua hawa mabwana wakubwa hii fiqhi wanaijua vizuri, lakini mimi mushkeli wangu ni sisi tunaowasikiliza. Inafika wakati wao wanahisi kama na sisi tunaelewa vizuri kama walivyoelewa wao. Kumbe wao wameelewa baada ya kusoma zaidi ya miaka 20. Lakini sisi tunataka tuelewe ndani ya masaa mawili. Naona ni jambo gumu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuchomekea hapo maneno yote yenye utata, na maana nilikuwa nataka pia kujazia maneno ya rafiki yangu Sheikh Abdul Halim. Wazazi, napokuja taarifa hizi za talaka, thibitisheni kwanza. Muulizeni kwanza binti yenu kaja kufanya nini nyumbani. Sio kaja tu nampokea, utasababisha matatizo makubwa. Matokeo yake ndio hayo. Miaka 10 hawajuani kwa alifu wala be. Ikitokea msiba, ima ananyimwa haki ya kurithi, au atapewa haki ya kurithi kumbe hakupaswa kutokana na taratibu. Nilikuwa nataka kuchomekea tu hilo. Wallahu a'lam.